Karibu kwa mara nyingine tena mpenzi mtazamaji wa MWK TV, nikiwa na maana mwana wa Kaya TV. Utaratibu wetu uko pale pale, hakikisha una subscribe, una like, una share. Zene kwenye comment tuambie unatufuatilia ukiwa wapi, kwa sababu tupo duniani kote na unatoa maoni yako kutokana na kipindi chetu cha ukweli uko hapa. Mimi naitwa Samba Miss Mosi, unaweza kuniita Samba Kani, ujina patikana kwa jina hilo Instagram, Facebook na X. Hayo ndio majina ambayo yanapatikana kwenye mitandao ya kijamii. Mwana wa Kaya, ukweli uko hapa, sehemu pekee ambako unaweza ukakutana na ukweli ambao hauna mbambamba ndani yake. Siku ya leo tupata nafasi nzuri ya kujadiliana na mmoja kati ya watu ambao wanaongoza taasisi ya marafiki wa mheshimiwa Waziri Alex Gisaro. Anajulikana kama Mulinda Kajinga Narcisse. Karibu sana ndugu yangu Narcisse. Asante. Karibu kwa mara nyingine tena. Asante, asante. Karibu na uweze kukaa tujadiliane mawili matatu. Asante, asante. Habari za masiko? Ah, salama. Naona umeamua kabisa kutuhakikishia kwamba wewe ni mmoja kati ya marafiki wa mheshimiwa Alex Gisaro. Ndio. Ndio, mimi ni kati ya wawakilishi wa marafiki wa mheshimiwa Alex Gisaro. Sawa sawa. Na leo ningeomba tuzungumzie kidogo mheshimiwa Alex Gisaro. Ndiyo. Kuhusiana na ni mheshimiwa ambaye anasimamia wizara ya miundombinu nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na kwa hapa kwetu vile ambako ni nyumbani kwao kunakuwa na vitu ambavyo haviko sawa, kwa sababu yeye kama mtoto wa nyumbani hajavitendea haki. Mmoja wapo ikiwa ni barabara, ni kitu ambacho kinapigwa kelele sana, na vitu vingine ambavyo utapata nafasi ya kuvizungumzia. Kwa upande wako wewe kwanza, ambaye ni rafiki yake, ukikutana mtu ambaye anakuambia mheshimiwa ni mtu aina gani, unaweza kumwambia nini? Mimi binafsi vile ninavyomzoea ya mheshimiwa, ni mtu ambao ana shida na mtu. Sawa sawa. Labda siweziweza kuieleza kwenye Kiswahili. Pour moi tunazoea kumuita pacificateur. Sawa. Ana shida ya rangi, kabila. Yeye ni mtu wa wakongomani wote. Ni kidogo tu naweza nikaeleza kuhusu hiyo swali. Sawa sawa. Tulikuwa hapa na Bija Jafete ambaye tunajua ana ukaribu sana na mheshimiwa Alex Gisaro. Wewe unavyojua Bija Jafete sasa hivi yupo tena kwenye chama tawala cha UDPS. Yuko kwenye chama kingine. Bija alituambia kwamba anatumika kwenye ministeri ya infrastructure ambayo inaongozwa na mheshimiwa Alex Gisaro. Na hisi unaweza kutuambia, kwa sababu hatukujua yupo kwenye kitengo gani au vipi. Wewe unaweza kutuambia, kwa sababu labda utakuwa una ukweli ambao unaujua. Bwana mtangazaji, pale naweza nika eclipse kidogo. Najua wewe ni msomi. Ndiyo. Na kama vile msomi. Kama mtu anajidai eti yeye anatumika kwenye ministeri ya mheshimiwa Gisaro. Kwa nini abaki hapa Rafiki? Labda kitengo chake kinamruhusu kuwa hapa? Hapana. Maelezo kidogo naweza nikatia hapo. Kuna mahusiano kati ya Bija na mheshimiwa Alex Gisaro. Na hapo hayo mahusiano yalikuwa nguvu zaidi, na hata leo nawaza wangali na uhusiano ya urafiki. Lakini kutumika kwenye minister. Hiyo sijui. Labda huijui au sio kweli au ni ukweli? Kusema kweli bwana mtangazaji, kama bwana Jafete Bija amesema hivyo, ni yeye. Lakini mimi sijui kama anatumika huko. Haujui kama anatumika mu ministry? Tunafahamiana, hajawahi niambia kama anatumika. Alisema hapa. Na hisi na kipindi umekiona? Ndiyo nimekiona, lakini alisema ni directeur adjoint, hakutuambia directeur adjoint wa nini? No, bwana Bija gisi walimupresente ni kati ya vice cordo wa Dynamique Gisaro. Unajua Dynamique Gisaro haiko mu ministere? Dynamique Gisaro haiko mu ministere. Ndiyo. Ni jamaa. Apare kazi ya mheshimiwa Gisaro, kuna jamaa, kuna marafiki. Sasa hiyo jamaa
na marafiki mujamaa ndugu Bija Jafet iko ndani kama vice Cordo. Cordo mwenyewe ni bwana Edson Muragizi. Na waza msiku kidogo atakuwa hapa Uvira. Na kuna ma vice president wawili. Hapo kuna Bija Jafet na kuna mwingine kijana. Tuko studio dynamic naye anasaidia kwa hayo makazi ya dynamic Alex Gisalo. Kusema anatumika kwenye ministry siwezi nikasema uongo. Sasa kwa lugha nyepesi Bija hatumiki kwenye ministry ya infrastructure kama vile mimi Mulinda Kajenga na Access. Moja wa marafiki wa mheshimiwa Alex Gisalo. Bija hatumiki kwenye ministry. Kwa ni rafiki tu kama wewe ni rafiki. Sawa. Mheshimiwa Alex Gisalo, watu wanasema kwamba kuna watu ambao hawataki kusema kwamba ni mtoto wa nyumbani. Tulijaribu kuwapa na Robert Mayani. Tulijaribu kuwapa na Andre Bia Dunia. Hawataki kusema. Robert Mayani alisema wazi kuwa ile plikinwa hajawahi hata kufika Uvira, wengine wanasema hajawahi hata kukanyaga Uvira na ni mtoto wetu. Juu ya hilo uone kama linaleta doa mbaya kwenye kwenye safari zake za kugombea ubunge. Vous savez bwana journalist, namfamia sana Robert Mayani. Ndio. Tuna shida moja hapa Uvira. Mtu akigamia kwa mbunge fulani, swat kwa pretenda mbunge fulani, na mawazo yake yote na mafikira na itupa huko. Nikutaka kusema nini? Nafurahi sana unahakikisha na unajua kama mheshimiwa Alex Gisalo ni mtoto wapo. Lakini nataka nikupatie example kidogo. Na wazo na mfamia mbunge wa pale 2011-2018 mtu la Lungwe Diallo. Ndio. Si mtoto wapo? Ndio. Wakati tulimpitisha mtu la Lungwe Diallo. Mimi nilikuwepo kati ya marafiki wa mtu la Lungwe Diallo. Na vile vile mtu la Lungwe Diallo anaoa dada yangu. Sawa. Alitoka hapa hawana hata mtoto huyu mmoja. Wakaenda Kinshasa. Leo wana watoto wawili. Wale watoto wawili hawako washimbi. Kwani tunamjua mtu la Lungwe Diallo ni mshimbi? Ndio. Wale watoto kipale kwa Kinshasa hawako washimbi? Ni washimbi. Ni udilie tena. Mheshimiwa Alex Gisalo hakuenda kutaka kwake mjini Kinshasa. Mheshimiwa Alex Gisalo ni baba yake. Njo alimfanya yeye akue Kinshasa. Mheshimiwa alisoma pale Kinshasa. Na akaona maisha ya Kinshasa yanampendeza. Na bado Kinshasa ni Kongo bwana. Ndio. Ni kama vile adage mwa anasemaka muma sardine mtu etikala na poto. Mheshimiwa Gisalo alienda hapo Kinshasa. Ni baba amembeba hapo kwa ajili ya kazi ya baba. Baba yake aliwahi kuwa mbunge hapo Kinshasa wakati ya Rais Mobutu. Ndio. Ni yeye alikuwa anawakilisha Uvira. Kwao ilikuwa hapa kukiliza hotel. Pembeni hapo kwa Banga. Pale kwa Pacific ndio alikuwa kwao nyumbani. Ile nyumba pale mwenye alijenga ni yeye marehemu. Ya baba yake ya mheshimiwa Alex Gisalo. Halo. Kuna wakati niko na temwanyaji ya mingi sana. Mimi siko wa kimo kimiaka na mheshimiwa Gisalo. Ndio. Lakini alikuwa anakuja mavakanse hapa hapa kwa Uvira. Na watu wengi walitimwaniwe walikomana naye. Walikuwa wakienda angalia televizio pale kwao. Unajua zamani haiko kama leo. Enzi hizo ndio. TV ni moja quartier quartier nzima. Ndio. Unasikia? Tuliteseka sana enzi. Halo. Nikutaka kusema Robert Mayani ile nyali alisema ni ile wanasema wa atalako. Ni atalako ya mtu fulani.
Kwa unavyoona wewe Robert Mayani ni atalako wa nani? Kwa sababu ulivyoanza tu unaonyesha kabisa kwa unajua Robert anaegemea mtu fulani, anamwegemea nani? Unajua tangu hizi swala zinaanza. Haujawahi sikia mheshimiwa Alex Gisaro anasema? Ndio. Anaongea kama inahitajika kuongea. Mm-hmm. Tena vitu vya maana vya kujenga. Na sisi watu wake tunafuata meme ideology. Sipo hapa kutaja. Mm. Lakini mimi ninajua. Unajua Robert ni wa mtu fulani. Wa mtu fulani. Wewe mbona wewe unajiweka wazi kwa wewe ni wa mheshimiwa Gisaro? Mimi ni wa Gisaro. Basi na wewe utuambie ni wa nani? Hapo sasa bwana mtangazaji, nimekuambia sisi tuna tuko na doctrine moja ya charisma ya mheshimiwa Gisaro. Tunasema wakati inayohitajika kusema. Na tuko hapa kutaja watu fulani anaegamia mtu fulani na fulani anaegamia mtu fulani, lakini ila yeye Robert Mayani mimi najua anaegamia mtu fulani na ni maintere personnel zake, anaona akisema hivi itampatia poa kwa huyu mtu wake kuomba vitu fulani vya maproje yake ya cadre visionnaire. Kwa majina ambayo tunamjua ndio. Lakini mimi binafsi na wewe pia unajua kama mheshimiwa Alex Gisaro nyumbani kwao hapo na ile kuishi pale pa Kinshasa ai discriminate kama haiko Mnyamlenge kwa hapa kwetu Uvira. Ni hali tu nitaka kueleza. Wanasema hajui Uvira. Mheshimiwa Alex Gisaro ajui Uvira. Ndio maana anakujaje sasa kugombea hapa ubunge wakati hapa jui. Alikuja akaishia Bukavu tena karudi. Acha bwana mtangazaji nikwambie. Unajua wa Faransa wanaita watu ambao si fond appel ignorant. Sio kitusi. Ndio. Ni haujui. Ndio. Acha nikwambie wakati moja mheshimiwa Alex Gisaro alikuwa hapa na wazee alikuwa kushapita wakati alikuja na ancien gouverneur Marcel Tshambo. Ile wakati alikuja naye Marcel Tshambo alikuwa conseiller parmi les conseillers wa rais Joseph Kabila, na hapo kulikuwa mission fulani ilikuwa ningali mdogo. Mheshimiwa Alex Gisaro alifika hapa. Hiyo naisema ilikuwa ni mission d'état. Ndio. Vile vile mheshimiwa Alex Gisaro mu 2018-2017 si je ne me trompe pas. Mimi binafsi tulikuwepo na mheshimiwa Alex Gisaro hapo Bukavu. Na akashuka hapo Uvira. Sasa Robert Mayani ni nani? Alex Gisaro hakuna nafasi ya juu Uvira. Nawaza kuna siku chache tunazogelea masiku ambao mheshimiwa mwenyewe atakuwa hapo. Na mtapata hiyo na fursa ya kumuuliza. Nawaza kama amjipange vizuri hata nyinyi mtaonekana wakizikili. Hakuna kilima yenye iko hapa juu mshende de mitumba. Yenye mheshimiwa Alex Gisaro ajui. Sasa ni wakati nous sommes dans l'année électorale. Hii mwaka ni mwaka yenye kila mtu anaongea vyake. Na nawaza ndugu Robert Mayani wakati alipita hapa ni hii mwaka. Na watu wanaongea sana. Na sisi kama mimi kama vile mtu wa Gisaro, Alex Gisaro. Nawaza Robert Mayani amedanganyika. Sawa sawa. Labda vitu vingi. Na kuwaka na rekurire kwa familia. Nauliza baba, eti fulani hivi. Naye angekimbilia kwanza nyumbani kwa baba. Aulize swate mzee Mayani kama ndio jina la baba yake. Kilofasi Mayani amuulize na atamjibu nani Alex Gisaro. Nawaza jina yenye baba yake atayua sana ni mzee. Na pili mimi najua mtoto.
kwani wakati ya mzee sikuepo. Ukuepo ndio. Sasa unahisi ni kwa nini Andre ya dunia aiza Robert Mayani walikuwa na ukakasi, hawataki hata kulitaja jina la mheshimiwa Alex Gisaro. Yani, wanatamani hata kusema sio mtoto wa Uvira. Unajua bwana journalist, siasa ya hapa kwetu Uvira, wakaji wa Uvira wangana siasa ndogo sana. Kama bwana Andre ya dunia Robert Mayani wanasema leo, acha nikuulize. Andre ya dunia ni nani? Ni mgombea. Ni mgombea. Ndio, kwenye ubunge wa taifa. Na wewe kama vile mzaliwa hapa Uvira, unajua baadhi ya wagombea wanataka kutusi, kuibisha mtu, hasa kama anajua huyu mtu anamzidi popularity. Kwa unaamini kwamba mheshimiwa Alex Gisaro anamzidi Andre ya dunia popularity? Mbali sana. Sawa. Ni kama vile mheshimiwa Alex Gisaro akuwe Bukavu, Andre ya dunia iko Misisi. Kisiasa, kupopularity. Nikupe mfano. Niliwahi imprimer hizi t-shirt na kipi. Plus de 250 exemplaires. Hapo kwenye monima, kwenye shop ya kijana mmoja naye iko karibu nasi kwenye upambanaji wa ugombea wa mzee Alex Gisaro. J'ai fait cette distribution mumwe dine t-shirt yakunda. Na wa mwisho alikia ni dai hiyo yenye unavala unipe. Kapia sasa mimi mwakilishi. Mimi nagombana, sema kia mpuimeno. No, inawezekana t-shirt zilisha, lakini ni kabila tu moja ndo lilinunua hizo t-shirt. Hapana, hapana, hapana. Huyo kijana nakwambia Moses. Turudi kwa mulipana kwa bure au muliziuza? Kwa bure? Watu. Ni kabila moja ndo inasadikika, kwa sababu hizo taarifa tunazo. Unafahamu kabila gani? Kabila moja la mheshimiwa Alex Gisaro ambao ni Wanyamlenge. Mimi ni Mnyamlenge. Walichukua hizo t-shirt. Bwana mtangazaji, acha nikuelezee. Mie gisi ulivyosema. Umeniuliza wewe ni Mnyamlenge. Wewe ndio unataka kutuambia wewe ni nani? Acha nikwambie. Kwa gisi nilivyosema mbele. Naitwa kwa majina Mlinda Kajinga na sisi. Baba Mfuliu. Mama Mvira. Yaani mimi nyumbani hapa. Sawa. Siko Mnyamlenge. Kwa wewe ni mtoto wa Kajinga, huyu mzee wetu Kajinga tunayemjua. Ndio. Sawa sawa. Fasi ambayo tulikuwa nafanya distribution. Kwenye shop ya ndugu yangu Moses pale. Moses ni Mnyamlenge? Hapana. Mu 100%. 99.9. Nakuambia kweli. 99.9. Hakuna Mnyamlenge. Hakuna. Hakuna kabisa. Wote ni kabila mbalimbali. Mubembe, Mfuligu, Mvira, Washi, Warega. Même idéontologie. Même idéontologie. Ya mheshimiwa Alex Gisaro. Ni mtu wa kabila zote. Sawa sawa. Hatuwezi tukagawa kwa Wanyamlenge tu. Kama Wanyamlenge walipata ni 5-6. Na siwezi nikawataja. Kwani siyo hata jina lao? Jina zao. Naweza nikasema. Ni kusema mheshimiwa Alex Gisaro haiko na posti yake ya sasa. Haiko ministri wa Wanyamlenge. Ni ministri national. Ministri national. Ministri d'Etat. Ministri d'Etat. Haiko ministri wa Wanyamlenge. Ndiyo. Nawaza na jibu. Swala yako. Tuende kwenye issue nzima ya uchaguzi sasa hivi. Ndiyo. Mheshimiwa ni mgombea. Numero 220. Sijui kwa Kiswahili. Unaweza kaeleza bwana journalist. Washasikia. Ndiyo. Desa vende. Kwa hiyo mheshimiwa yupo kwenye chama cha UDPS. Ndio. Kuna fununu ambazo zinaendelea kwamba kwenye listi ambayo yukoemo akiwemo mheshimiwa Alex Gisaro, mheshimiwa Mlimbalimba, kuna mheshimiwa Hamza Hassan na kuna bwana Delfe Kamanda. Ndio. Watu wanasema kwamba wale wengine watatu wanamtumikia yeye. Hizo taarifa ushakutana nazo? Hizo taarifa
Ushazisikia. Sawa. Acha nikuambie bwana mtangazaji. Unajua watu wanaangaliaka uwingi wa watu ambao wanamfuata mtu fulani. Wanaogopa. Kama vile wa Faransa wanasema ya pale fumer sans feu. C'est parce que wanajua mheshimiwa Gisaro, Alex Gisaro Mvunyi. Kwenye ile liste yao ya IDPS. Kwanza katogota mpaka Makobola ya kwanza. Ana watu wengi. Nawaza ni udie tena nyuma. Hakuna mbunge hapa Uvira, mgombea hapa Uvira mwenye ashawahi ku imprimer visibilité na wako na msolicité. Nipe visibilité ya mheshimiwa Alex Gisaro. Huyu mzee anafaa. Sisi hatujawahi mpitisha. Ndio mara ya kwanza yake kugombea. Ndio. Lakini tunataka tumpatie ile urisi wa babake. Na urisi wa babake ni hiyo kuwa mbunge. Ndio. Kutoka Uvira kwenda Kinshasa kusemea tarafa la Uvira. Ndio. Na hiyo tutamtuma iko sisi watu wake. D'ailleurs je peux dire que moi c'est mon idole. Nampenda. Ujiulize nampenda kwa nini? Ni mtu au Uvira ba extremiste wako wengi. Sijui kuisema Kiswahili lakini Uvira ba extremiste wako wengi. Lakini mtu mwenye anakusanya watu wote, babembe mkuye, baviga mkuye, panyamrenge na mbaba ndugu yangu mkuye. Tuikae pamoja tu, nini tutafanya? Hizo ni quality za mheshimiwa Alex Gisaro. Ndio. Unahisi kwa nini watu wako wanasema kwamba wale wengine wanamtumikia yeye? Unahisi yeye ana kitu gani cha ajabu tofauti na hizo ambazo ulizozisema hapo? Competence yake. Kwa nini? Kazi yake anaifanya. Kwa nini? Mugouvernement Sama Lukonde 1, Sama Lukonde 2. Sinjo itu kwamu? Ndio. Kwa wale wa ministri wote hapo Kinshasa. Mu top 10 mu wale wa 10 ni number 1 kufanya kazi yake vizuri jinsi inavyohitajika kwa mkubwa wa nchi yeye Rais Tshisekedi. Top 10. Na nitakuomba tukishamaliza hii entretien uvisite kwenye internet, hapo utajua Alex Gisaro ni nani. Sasa kwa unataka kumaanisha kwa mheshimiwa Alex Gisaro ni mchapakazi mzuri. Ile ambao wanasema mchapakazi halisi. Omfo anatumika sana. Sasa. Ndiyo. Uvira. Kitu ambacho watu wanasema atashindwa hata kukanyaga hapa Uvira mheshimiwa Gisaro ni kwa sababu ya barabara. Hatuna barabara. Nasema unajua kama hatuna barabara Uvira. Ndio. Unajua kabisa ni jukumu ambalo lipo kwenye wizara ya mheshimiwa Alex Gisaro. Ndio. Sawa. Acha nikuelezee bwana journalist. Ile siku ambayo daire nampatia saluti mkubwa wa nchi yeye Rais Felix Tshisekedi kwa kumpatia ile confiance. Ile siku alikuwa nome. Na usiku wake wote hadi leo anawaza, anaota ni barabara kwetu kunyumba kuko je. Mimi nilikuwa naishi yeye binafsi anasema mimi kwetu kunyumba kwenye nilikuwa naishi Avenue Fizi pale kwa mzee mazee ni kubarabara kwetu kunyumba kuna barabara iko mwakili yake na project ya barabara iko kumeza yake. Na ninawaza siku atadema hapa. Ni barabara analeta. Ila msisahau watu wanawaza ile wanazoea sema terme ya bishimbo. Siasa ni bishimbo, hapana. Msisahau kama mheshimiwa Alex Gisaro ana mabosi wake. Ndio. Washefu wake. Yeye ni ministre wa infrastructure. Iko na premier ministre. À côté de lui iko na ministre wa budget. Iko na ministre wa finance. Na iko na president de la République. Sisi kama wakongomani, shida za barabara ni nyingi.
Mheshimiwa Conseil des Ministres anaweza akatia barabara ya Uvira. Lakini wakubwa wake wanasema hapana. Priorité ni fasi fulani. Wewe kama wewe uko mtangazaji hapa. Ligne editoriale yako ni kusema interview kwa wakaaji wa Uvira ukweli na uhakika. Uko hapa kwenye TV Mwana Wekaya. Ukienda odela watakususpend. Ndio. Allo. Msisahau kama côté de ça mheshimiwa Alex Kisaro ana familia ya familia anapasha hudumia. Na anapasha fata instructions za wakubwa zake. Lakini mkubwa kama vile anazoea kutuambia ni mtu c'est quelqu'un de parole. Anasema Uvira ni barabara na nitaleta barabara. Kwani unataka kuonesha kwa mheshimiwa kutoku kurahisisha swala la utengenezaji wa barabara hapa sio kosa lake. No sio kosa lake. Lakini wizara yake ile. Yeye binafsi. Sikiliza nikwambie bwana mtangazaji. Wewe ni msomi. Ndiyo. Na unajua kidogo administration, je m'excuse, gisi natembea. Ndiyo. Una établi le projet. Projet route disons Kamanyola jusqu'à Fizi. Uvira prendre la frontière de Kavivira jusqu'au port de Kalundu. Ni projet qu'on a. Ndiyo. Lakini kuna hiérarchie yako. Unapaswa kufuata procedure. Eske ni balabala, ajawai jenga balabala hata moja Kongo zima. Kwa hiyo unataka kumaanisha sasa hivi unahakikishia hapa kwamba sasa hivi akija anakuja na barabara. Anakuja na barabara. Kwa hiyo tayari ameshalimaliza hilo. Tayari. Kwa sababu uchaguzi unakuwa karibu ndio bana anataka kuja na barabara. Hapana. Hapana bwana mtangazaji. Unajua kama unasema hivyo uchaguzi unakuwa karibu ndio maana anakuja na barabara. Kwa sababu kwenye kampeni hana kingine cha kuambia wakaji wa Uvira. Acha nikwambie. Lazima jenge barabara ndio awashawishi. Acha nikwambie hapo Bukavu siku kidogo iliyopita mheshimiwa Alex Gisaro alikuwa na yeye Emeboji ministre wa budget. Ndio. Sasa kama kweli Boji Excellence Boji ni kwa ajili ya uchaguzi unataka fika ndio maana banaleta barabara. Kwa nini wasianze hiyo projet barabara Walungu nako? Kwa huko nyuma. Na muda unaobaki kuanza kutengeneza barabara kuanzia boda ya Kavimvira hadi kwenye bandari ya Kalundu. Muda unaobaki ni mchache sana. Kwa hiyo kampanya inaweza kaisha na barabara isiishe na inaishia njiani. Mfano ukiwa mheshimiwa Alex Gisara anakosa kwenye uchaguzi, barabara itaendelea. Le corps physique passe, les institutions restent. Kia kwanza hiki. Kia pili, bwana mtangazaji. No, akiachia ngazi alafu ministeri ya infrastructure akichukua mtu ambaye sio tena mtoto wa Uvira. Sio kama tunakuwa anatoa kwenye mamlaka bila kututengeneza. Kwanza acha nianzie hapo. Projet iko kwenye ministeri ya infrastructure. C'est pourquoi nilikwambia hata yeye apite atoke kwenye hiyo ministeri. Ni ministeri yote nabomoka? Hapana. Yaani ministeri iko pale. Na il y a des projets en cours d'exécution. Iwe je taniambia na inazimika? Hapana. Kitu kia pili. Bwana mtangazaji, sisi wote tunaishi hapa. Tunaishi hapa tu. Daire nikiangalia umri wako na umri wangu hapa Uvira kutengeneza barabara ni ile kidogo Marcelette Shamba tuachia pale. Sasa swali mengi kuhusu barabara na wakati wa muda. Hiyo haiko competence yangu. Mkubwa iko nakuja. Na waza mu equipe d'accueil niko chargé na mobilisation. Nitajikaza na wenzetu tukuinvite. Kwani hiyo swali yako uiweke. Utampatia concerné yeye mwenyewe na atakujibia. Lakini kitu kibacho unapaswa jua l'homme passe les institutions restent. Hivi le projet va rester. Hivi unahisi mheshimiwa Gisaro wakati wa kampeni ni kitu gani ambacho anaweza kawaambia wakaji wa Uvira katika hali ya kuomba kura? Ni kauli gani ambayo anaweza kawaambia wakaji wa Uvira? Nipeni kura kwa sababu ya hivi na hivi, mimi hivi na hivi. Mimi nawaza yeye kama vile mgombea iko na projet de société, iko na mawazo mengi kwa ajili ya
territoire na ville d'Uvira. Kwanza akishafika hapa na waza vous êtes le mieux placé kumpoze hiyo question na atajibu. Na siwezi nikapenda niache watu wa kumchafua eti yeye haiko mtoto wa Uvira, hiyo ni kumchafua. Siwezi nikapenda watu wakuja waseme vitu ambao wanaoisikia. Hapana. Na Uvira hatuna haja ya mikugutano. Tuko na haja ya mtu wa maendeleo. Nakumbuka hapo hapo juzi tulizika mzee Kasangala pia Sonami. Nilikuwepo, nilikuwa navala hivi. Mimi ni Gisaro. Wengine wanaweza kafichama ila mimi siwezi nikafichama. Kwa nini wengine wanafichama? Sijui. Hamna unatakao ujue. Sijui. Kwa nini unafichama? Wengi wanafichama wataki kuonesha mbunge wao. Kwa kama nani ambaye anafichama hataki kumuonesha? Kama huyo Robert Mayani. Robert Mayani hataki kuonesha mbunge wake? Ndio. Kwa hiyo ana mbunge wake Robert. Mumaneno yake ninarudia tena, mumaneno yake. Iko na particularity fulani. Lakini mimi nilipo wao ulivyoonaga anavyoongea iko wa nani? Acha nirudie tena nyuma. Nilikwambia hapa nilipo tuko na meme deontologie ya mheshimiwa Gisaro. Hatuna haja ya kutaya watu. Acha nikwambie nijieleze. Nilipokuwa hapo kwenye msiba wa marehemu mzee Kasangala pia Sonam. D'ailleurs nitapitisha passage kidogo ya kumpatia hata mheshimiwa Alex Gisaro kwa msiba ambao aliopata hapo mjini Kinshasa. Amempoteza mamake mkwe. Sasa pole kwa pole sana mheshimiwa. Raia yote ya Uvira iko nyuma yako na yote lilia pamoja na wewe. Nikutaka kusema bwana mtangazaji. Nilipokuwa navaa visibility ya mheshimiwa Alex Gisaro, kwa kuwepo mtu ambaye amenikamata picha akasukuma kwenye magrupu. Kasikia mamenase mingi sana. Mamenase mingi sana. Mpaka watu wa moja wananiambia shie wetu ni fulani. Na mwingine anasema muangalie huyo kijana. Mumuone vizuri. Na wengine waniita hata kwenye simu yangu nikasema simu itapasuka. Hata marafiki zangu hebu na wewe ni nini ulifanya nini? Mbona watu wanakusema mbaya? Nikasema bo, c'est sont des extrémistes. Mimi siko hapa. Mimi napenda Alex Gisaro. Naona muyeye ana maendeleo fulani. Naona muyeye anawezesha sisi wakaaji wa Uvira kuendelea. Na nifuata bwana mtangazaji. Hayo ndio yanakufanya wewe umpende Alex Gisaro. Nampenda sana. Sio kwa ajili ya profile personnel. Mimi binafsi. Avec l'âge que j'ai, profil personnel. Hapana. Unavyoniona najiweza. Nina kazi zangu fulani nazofanya. Unanifuata? Na umetoka kwenye familia ambayo kidogo ugali upo. Ndio. Familia. Ah, hapo unasema kweli. Familia ambayo ugali upo. Sina njaa. Ndio. Ila mimi nampenda kuprofia Uvira mzima na ya Kongo kwa ujumla. Tushapata ba politisie bingi hapa kwetu. Wengi sana. Wapi tulifika? Hakuna. Tushapata wa politisie wengi hapa Kongo. Wengi sana. Wapi tulifika? Lakini tangu Mubeleji mpaka kuleo, wa kwanza kutapiwa na Rais Tshisekedi kufanya kazi yake jinsi inavyotakiwa mheshimiwa Alex Gisaro. Narudilia tena kusema rudi kwenye mtandao, piga Alex Gisaro, utajua ni nani. Na maevre zake na waza, na utaona ile certificat de mérite ya yeye mheshimiwa Rais wa Kongo Felix Tshisekedi. Anampongeza nasema bwana Alex Gisaro unastahili. Kwa nini bwana journalist nisimpende huyo mtu? Una haki zako za kumpenda. Sisi hatuwezi kukuzuia. Ndio. Una uhakika mheshimiwa Alex Gisaro atapita kwenye uchaguzi wa 2023? Ndugu yangu, nawaza mimi binafsi sijawahi piga swata. 2006 sikuvote, nilikuwa bado ningali mdogo. 2011 nilivote, mtu alipita.
2018, sikukuwa show. 2023, nitakuja tena hapa kufurahi kwa kupita kwa mheshimiwa Alex Gisaro. Ninayo imani na ninaweza sema kama yese pa profesi, baba alipita, kuna mtoto naye anakuja. Sasa urisi kwa upande wako wewe, mheshimiwa anapita. Anapita tayari. Wewe ndio umesema hivi. Anapita avec toute la popularité qu'il a. Hebu tupe majina wengine watatu ambao wanatakiwa kumsindikiza kwa ule bungeni ili wawe wanne. Ça fait partie des sondages et opinion publique. Hapo siwezi nikajibu. Mimi niko carré. Ni yeye mheshimiwa Alex Gisaro. Même popularité niko nayo. Même popularité niko nayo. Hata mu hiyo list gisi unavyosikia bwana Kamere alipitisha watu wawili baada ya kupita. Hata mu hiyo list ana nguvu ya kupitisha wengine wawili ama mmoja hapa kwetu Uvira. Sasa tumalize na hili la barabara. Una uhakika barabara itajengwa kabla ya uchaguzi au baada ya uchaguzi? Kesa swa avant uchaguzi après panda uchaguzi et après souci ya sheba kaaji ya Uvira. Barabara lipite. Unanifuata? Na unanielewa. Souci mie mulinda kajinga na wandugu zangu wote wakaji wa Uvira, susi yetu barabara ipite, na susi ya yeye mkubwa barabara ipite, que ça soit avant, pendant et après. Sasa okay bwana Narcisse, katika hali ya kumalizana na wewe, kitu gani ambacho unaweza kuwaambia watazamaji wetu ambao wanatufuatilia duniani kote, Uvira, Kivu, Kongo na duniani kote? Asante sana bwana mtangazaji. Kitu naomba sana, tena sana, wakaji wa Uvira. Situ wale wote ambao wana umuri. Donc, generasyo yangu. Na wote kwa ujumla. Mheshimiwa anapanga kuja hapa Uvira. Siku si nyingi. Tuwe mobilize, tuende tukampoke. Sasa. Kitu kia pili. Wakati tutakapo enda kupiga kura nawaza. Na waomba gisi muko wa fidel, mufanye forte sensibilisation, tumuvote kwa wingi. Ili mheshimiwa Alex Gisaro kumavwenye atakuwa nayo, atakuwa na posibilite na nguvu. Zile voix zake zinapitisha mtu. Unaanza kufanya kampanya na kampanya bado wana Narcisse. Najua kampanya bado, mais ce que vous devez savoir, il y a la pré-campagne. Unanifuata? Bien sûr. Kuna kuwaka kitu anaita pré-campagne. Na ninapana maoni yangu na kuomba population yote ya Uvira kwa ujumla. Iwe nyuma ya Gisaro. Gisi hapo Kindu. Watu wa Kindu wanamkamata Matata Ponyo. Gisi watu wa Bukavu wanamkamata yeye mheshimiwa Vital Kamerhe. Na wengine kadhalika. Wamchukue. Wamkamate kwa mkono. Na hapa tuko na walidere wengine wana kina François, mheshimiwa François Rubuta, mheshimiwa Justin Bitakwira. Ni walidere na wanotable wa. Sijakataa. Lakini maoni yangu na maelekezo yangu, wale wote ambao unataja pale si walipita? Ndio, na bado wapo. Ndio. Na mimi sasa naambia opinion publique uviwazi. Tumukamate kijana Gisaro, kijana wetu. Tumweke hapo mbele. Hivi mheshimiwa Rais Tshisekedi anamupa hiyo confiance totale. Haijalishi tu hipoteze. Ni mafaa ya Uvira. Na mimi naomba wakaaji wa Uvira tena vile. Basi ingie mwile panye ya ba extremist. Haita tubeba fasi. Ukabila tusaidi kukitu.
Waislamu ni wabaguzi. Wabaguzi. Watu wenye ukabila. Watu wenye ukabila wasiingie mkile kitunga. Waone mtu wa maendeleo. Waone mtu ambaye anafaa. Isiyekuwa gisi uliposema hapo mbele ngu, awe mbunge, awe mgombea wa Wanyamlenge tu. Hapana. Wengi wao hapa kwetu Uvira. Na mimi sijasema kama ni mbunge wa Wanyamlenge tu. Ah, nakudiria kusema hapo bon. Je vais pas mâcher les mots. Nakudiria kusema hapo gisi uliposema eti visibilité. Tulisikia kwa kabila la Wanyamlenge ndo walikuja wengi kuchukua. Ah, ni uongo, uongo kabisa. Sikusema kama yeye ni mgombea wa uongo kabisa. Ndiyo. Ni kusema tusiingie mwa hiyo kitunga ya waextremist. Tuone mtu mwenye maendeleo, yeye mheshimiwa Alex Gisaro, na itatusaidia ukabila, rangi ya ya mwili haitusaidii kukitu. Asante sana bwana Mulinda Kashinga Narcisse kwa muda wako. Ndiyo. Na tunasubiri mheshimiwa aje, tutapata nafasi ya kuongea naye. Asante sana bwana mtangazaji, karibu sana. Na kwa kumalizia mheshimiwa Alex Gisaro anawapenda sana. Asante sana. Anapenda sana TV Mwanawekaya. Ndio ndio. Ndio maana nilija hapa. Anapenda population Uvira yote kwa ujumla. Asante. Asante sana mpenzi mtazamaji wa Mwanawekaya TV. Tumeongea mambo mengi sana na bwana Mulinda Kashinga Narcisse. Umesikiliza vitu vingi sana kutoka kwake, na leo tuko tunajaribu kumzungumzia mheshimiwa waziri wa taifa wa miundombinu ambaye ni Alex Gisaro. Tumezungumza vitu vingi sana na ametuhakikishia mambo mengi sana. Lazima sina zaidi ya kukumbusha. Kwa utaratibu wetu uko pale pale. Hakikisha una subscribe, una like, una share, then comment. Unatuambia tunatufuatilia ukiwa wapi. Naitwa Gasamba Kanoji. Alamsiki.